Hujambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo. Kiswahili, kidato cha kwanza, kipindi cha 15. Mada kuu ni sarufi, tunaangalia uakifishaji wa pili. Na mimi ni mwalimu wenu, Sera wa Maidha. Karibuni. Kufikia mwisho wa kipindi ama lengo la somo letu, shabaha pia, mwanafunzi aweze kufanya nini? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kutumia alama za uakifishaji ipasavyo, pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kubainisha matumizi ya kila alama. Tuangalie alama ya kwanza ya uakifishaji ambayo ni kiulizo. Kiulizo au kiulizi. Moja, matumizi yake. Kutumika katika sentensi ambayo ni swali. Kutumika katika sentensi ambayo ni swali. Kwa mfano, jina lako ni nani? Unaweka kiulizi baada ya sentensi. Matumizi ya pili. Kuonyesha shaka katika sehemu fulani ya maandishi. Kuonyesha shaka katika sehemu fulani ya maandishi. Kwa mfano, hawa ndugu pacha walizaliwa Kenya, yani kiulizo hutumika katika sehemu fulani ya maandishi. Kuonyesha shaka katika sehemu fulani ya maandishi. Kwa mfano, hawa ndugu pacha nika kiulizo. Walizaliwa Kenya, kiulizo. Alama nyingine ya uakifishaji ni alama hisi. Alama hisi. Matumizi yake. Ya kwanza, kutumika kuonyesha hisia mbalimbali. Kutumiwa kuonyesha hisia mbalimbali. Kama vile furaha, huzuni na kadhalika. Kwa mfano, lo, mtoto ameanguka. Yaani inaonyesha hisia mbalimbali. Lo, hapo ni mshangao. Lo, kutumika kuonyesha hisia mbalimbali. Mfano, lo, mtoto ameanguka. Matumizi ya pili ni katika kutia mwigo na kutendeka kwa jambo. Kwa mfano, wanafunzi walicheka kwa. Tumika kutoa mwigo na kutendeka kwa jambo. Kwa mfano, wanafunzi walicheka kwa. Mwigo ni kwa. Alama nyingine ya uakifishaji ni mshazari au mkwaju. Mshazari au mkwaju. Matumizi yake, kuonyesha maana ya neno au. Kwa mfano, uma au jembe litafaa kuchimba shimo. Kwa hiyo matumizi yake ni kuonyesha maana ya neno au. Pili, kutenga shilingi na senti. Kwa mfano, shilingi 20 na senti 50. Matumizi ya mshazari, kutenga shilingi na senti. Matumizi nyingine ya mshazari ni kuandika tarehe. Kwa mfano, tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Kutumika katika kuandika tarehe. Baada ya somo letu kuakifisha, tuko na zoezi. Swali ni tunga sentensi ukitumia alama za uakifishaji zifuatazo. Ya kwanza ni alama hisi. Ya pili ni kiulizi. Ya tatu ni mkwaju. Tunga sentensi sahihi ukitumia alama za uakifishaji zifuatazo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu uakifishaji, naweza rejelea Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi, toleo la tano. Vile vile chemichemi za Kiswahili, kidato cha kwanza. Kwa maoni ama pendekezo, unaweza tuandikia ujumbe mfupi kwa nambari iliyopo kwenye runinga, pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi. Please.